Performance ya mwisho usiku wa leo kabla ya kuchaguliwa top 10 ya Bongo Star Search All Stars season 13. Ana perform wimbo wa much respect to him, Professor J. Chemsha Bongo. Makofi tafadhali kwa Julius Macha. Mokozi twelo nye puke hili bana. Maisha nichezea leo hii na lananja. Chemsha Bongo kabo javaga. Ukashanga Chemsha Bongo kabo javaga. Ukadua. Kwa kifupi nimekulia kwenye mesha kitajiri. Wazazi walinipenda linipalile na hili. Natongo ni kwa mdogo nionyesha kwa bana kili. So sim nilikimbia umanda kusoma skona diri. Maisha likuwa matamu lizao yanye haramu. Ili kubidi uwe na hazi ndo pate yangu salamu. Washikaji maskani niliwapiti kwa vijisanamu. Wazee wenye kusala nisema kijana ana nizamu hakumiza kichwa. Nili ya nini hata nilisha, hata nilisha. Hawa njiwi utabu wa maisha. Mindo mindo mdundo wengine niliona ufundo. Na mineza kulamua pasipa kukuta fundo. Na mbia makumbo feza kwangu kama nyundo. Na kila liye migasi kusita kumbibu tu. Nilibadili mikoko mbali mbali ya kifahari. Nilikuwa napanga kule kisabia mbambe oshe gari. Mademu alinitaka mashangingi alinipenda. Nikuwa na toto mbili kila kiwanja nilicha kwenda. Niitwa billionaire Bili geti mzee wa kuku. Wapando alishangilia wewe mambo iko huku. Aliyejifanya juhuri hakutafuna ya poruzuku. Nilikuwa nikiama ama leo obei kesho mikocheni. Nilikuwa nabadilisha ba zosi limbuwai kesho kwa macheni. Welevu alisha ule nisema wanga ni acheni. Na kama hamna shuguri kasukumene mikoko teni yo. Maisha lichezea leo hii na lala. Chemsha Bongo kablo japaga. Chemsha Bongo kablo japaga. Mokozi ntelo niepuke hili bada. Maisha lichezea leo hii na lala. Chemsha Bongo kablo japaga. Ukashanga. Chemsha Bongo kablo japaga. Ukadua. Sing it! Makofi tena kwa Julius Macha. Nini kime inspire ulicho perform leo? Unapomzungumzia Professor J ni GJ, mimi nakumbuka niko darasa la 4 naisikia nyimbo hiyo mara ya kwanza kupitia radio yenu. Mzee, nikaona hiki ni nini, nikaimeza hiyo mistari verse ya kwanza yote kichwani. Heshima kwako brother, stay blessed. Hip hop community in Tanzania, we love you. Ana akikwambia kwamba mimi ndo nilomfanya babako akuruhusu ufanye muziki, anamaanisha ametufanya watu wengi sana tumependa muziki wa hip hop Tanzania na umeonekana sio uhuni. Thank you. Salama. Eh bana, mimi sijasogezwa. Nadhani ilikuwa flat. Upande wa waitikiaji kule ni kama walikuwa wanamfukuza mwizi. Kama ambavyo uliingia pale ulikuwa unafukuzwa kama mwizi. So nadhani nimeshazoea kuona vitu vizuri zaidi kutoka kwako. Hii ya leo hapana. Master. Nakumbuka nikwambia nini last week? Tulia brother. Just perform, do your thing and go. Umeelewa? Ya leo haikuwa nzuri. Lakini as Rita said, wewe ni performer mkali. Hayo mengine achana nayo. Sawa. Hamna haja kuyaleta hapa. Acha mambo ya Mwijaku. Umeelewa? If there's a problem, muone Rita afterwards. Unajua siku zote mtu, kila mtu ana opinion yake, sawa eh? Ogopa sana kwenye maisha ukitengenezewa mazingira kuonekana kwamba eti wewe una nidhamu. Sawa eh? Ni kitu kibaya sana. Lakini mimi naamini Mungu yuko na mimi na mimi ananipigania. Ndio maana baga leo hii niko hapa. Sawa. Nachofanya ni kuhakikisha Watanzania wangu, wa mashabiki zangu, wa ndani na nje ya mipaka wanapata kitu kizuri ambacho kinastahili.